Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Naendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza tumaini tunalolipata katika kufufuka kwake Yesu. Na siku hii ya leo tutaanza kuangalia tumaini la kwanza tunalolipata katika kufufuka kwake Yesu. Kabla tujaenda kutafakari tumaini la kwanza, na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza na kukuhimidi kwa neema yako kuu. Asante kwa kuwa ni mwema na fadhili zako zadumu milele. Matendo yako ni makuu na Bwana umetufadhili. Umemtunza na kumhifadhi ndugu huyu wiki hii yote tangu Jumatatu tulipoanza vipindi hivi hata leo Ijumaa. E Bwana, ninaomba neema yako na iwe juu yake. Yale yote aliyopaswa kuyakamilisha katika siku za kazi za wiki hii, umjalie leo yakamilike. Mambo yoyote ambayo yakamilika Jumatatu, Jumanne, Jumatano na jana Alhamisi, neema yako iwe pamoja naye, mtie nguvu ndani aweze kuyakamilisha katika ufanisi ulio mzuri. Na Roho wako Mtakatifu awe juu yake tunaposikiliza somo hili, na neno lako, nguvu yako iendelee kutujenga na kutuimarisha katika jina la Yesu. Amen. Basi ndugu yangu, ni kushukuru kwa kufuatilia vipindi hivi hasa katika wiki hii. Na utakumbuka kwamba siku ya Jumatano tulimisi kipindi, kesho tutakijazia ili tuweze kupata maarifa zaidi. Na pia nitumie nafasi hii kukaribisha katika utulivu wa wafanyakazi ambao utafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 5. Tunatambua kwamba kuna sherehe za kiserikali na siku ya wafanyakazi duniani, Mei Mosi, kila mmoja anasherekea kwa upande wake, lakini tumeona ni vyema pia kama kanisa kuwa na tafakari ya kwetu kupata muda wa kutulia na Mungu, kuiangalia kazi ukiwa mbali, mahali ambapo unaweza kuwa na utulivu. Kwa hiyo huko Arusha tutakuwa na utulivu kwa ajili ya wafanyakazi ambao utafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 5, na tutafanyia Ola City Garden. Ola City Garden iko njia ya kwenda Mbauda. Kabla hujafika kwenye daraja kubwa, wale wanaotumia daladala ukiwaambia wa kushusha Ola City Garden, basi wanakushusha kituo cha hapo hapo. Inakuwa ni rahisi wewe kuweza kufika. Ni kukaribisha, ni wakati muhimu sana. Utakuwa na vitu kadhaa ambavyo tutavipitia kama kanisa, kama Wakristo, na kuangalia kazi zetu kutoka mbali na nini tunaweza kuboresha na kujenga. Lakini zaidi sana ni kupata muda wa kusema na Mungu kwa undani juu ya mambo mengi ya maisha yako. Unaweza kujisajili kupitia namba ambazo tumekuwa tukizituma kwenye vipeperushi, tumekutumia kwenye inbox yako. Lakini pia kama hujapata namba hiyo kwenye kipeperushi cha somo hili, kwenye hiyo cover kuna namba ya simu, wasiliana na sisi, tutakusajili. Ni muhimu kujisajili mapema kwa sababu kuna vitu ambavyo inabidi tukuandalie mapema. Kwa hiyo lazima tujue kama unakuja au auji. Tungeweza kuacha free, lakini kwa sababu ya maandalizi hayo ya muhimu inatubidi tufanye hivyo. Na hakuna gharama yoyote ya kulipia. Gharama yake utalipa tu usafiri wa wewe kuja na kuwa tayari kutoa moyo wako kwa ajili ya Bwana. Karibu sana. Turudi kwenye somo letu leo. Kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tunaanza kutafakari matumaini tunayoyapata kwa kufufuka kwake Kristo. Na tumaini la kwanza ambalo tutaanza kulitafakari siku ya leo ni uhakika wa kusamehewa deni ya dhambi. Kwa kufufuka kwake Kristo tunapata uhakika ya kwamba tumesamehewa dhambi zetu zote. Tuliweke kwa namna hii. Yesu katika safari yake ya kutimiliza mapenzi ya Mungu aliyoitiwa hapa duniani, alikuwa akitutambulisha kwamba kifo chake msalabani kitakuwa kinamaanisha msamaha wa dhambi kwa mwanadamu. Kitakuwa kinamaanisha ukombozi na upatanisho kwa mwanadamu. Kumpatanisha mwanadamu na Mungu tena. Na ndio toba hasa. Urudisha moyo wako kwa Bwana. Kukubali kumuamini Mungu tena. Kwa hiyo alikuwa anatutengenezea uhakika wa msamaha wa dhambi. Sasa kama alikuwa anatembea akiahidi hivyo kwamba kifo chake kitakuwa na maana ya msamaha wa dhambi, alafu
hapo hapo anaahidi kwamba atafufuka siku ya tatu. Ili hili la kwanza liwe na mashiko sana, liwe na uzito sana, na litengenezewe uhakika, lazima hili la pili la kufufuka lionekane. Kwa hiyo kitendo cha yeye kutudhihirishia ufufuko kutoka katika kaburi na kutoka katika mauti, kunatupa nguvu ya kuamini waziwazi kabisa kwamba hata lile aliloliahidi kwanza, ya kwamba kifo chake msalabani ni kusamehewa kwetu dhambi, ni hakika na dhahiri. Hatuwezi kutilia shaka ahadi ya kwanza kama ahadi ya pili imetimia. Kwa hiyo ndani yako unapaswa kutembea kwa uhuru, umesamehewa dhambi. Kuna kale katabia kakuishi maisha fulani mabaya, alafu unatubu, alafu katikati hapo ukiwa umesimama katika imani, unakumbuka dhambi za zamani, alafu zinakuzuia kufanya vitu fulani, zinakufanya uwe mnyonge, uwe duni, Mungu huwa anafuta na kuziondoa kabisa. Haziweki tena kwenye hesabu yake. Kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika, tunasamehewa kweli kweli. Tunaondolewa hatia zetu zote. Yeye hawi kama mwanadamu kwamba atahesabia yale ya nyuma. Hawezi kuyahesabia. Anasamehe deni yote ya dhambi. Hasamehi dhambi nusu. Anasamehe dhambi zote, na anatusamehe daima. Hatusamehi leo tu, anatusamehe daima. Kwa hiyo ndani yako uwe na uhakika, kama Kristo alifufuka, basi na ahadi yake ya kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ni hakika na dhahiri. Angalia Waefeso sura ya kwanza, utasoma aya ya 6 na ya 7. Waefeso sura ya kwanza, utasoma aya ya 6 na 7. Tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: na usifiwe utukufu wa neema yake, ambao ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo anatuachilia msamaha wa dhambi kupitia kufa kwake Kristo. Lakini uhakika huu unakuja hasa tunapoona anafufuka. Kwa sababu kama angekufa kwa ajili ya dhambi zetu na akabaki kaburini, tungeanza kutilia mashaka kwamba kweli pale msalabani alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini ili mradi ametoka kwenye kaburi, basi na ahadi ile ya kwamba akiimwaga damu yake msalabani, sisi tutapata ukombozi, ni hakika na kweli tumeupata ukombozi. Tembee kwa kujiraumu na kujihukumu ndani. Mungu hapendi uwe na hatia ya dhambi. Kesho nitakufafanulia vizuri kwa nini Mungu hapendi uwe na hatia ya dhambi ndani yako. Usiache kufuatilia masomo haya, na neema ya Mungu ikutunze.